Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel ya Mizzi TV. Mimi jina langu naitwa Ronald Thoa. Leo pia kumbuka kwamba ni show moja kubwa Danzele Festival ndani ya Kenya Joint Malindi, na pia vile vile pia nimebahatika ku hang out naye Mr. Ngoa hapa ndani ya Mizzi TV. Bibi brother. Poa sana. Safi za madezi lakini. Nyama sana. Eh. Hey. Nyama mwingi. Nasemekana kwamba Mr. Ngoa ni mtu mmoja ambaye anajificha sana. Kwa nini? Kwa nini mimi niko available? Siko wa kujificha ni kazi wakati mwingine sometimes. Unajua mimi si mtu sana wa kutoka. Ndio kwa sio anajificha. Mimi si mtu wa kutoka sana. Kutoka nimekuja kama hapa nimekujisikiza show, kujisikiza jamaa wakifanya kazi zao, lakini sio kwa ati na kutoka si mambo yangu sana. Mimi mtu sana studio nyumbani. Nikuja kama nikuja hapa kujisikiza hii function jamaa, kujisikiza jamaa wenye mziki wao kwa support pia, au si? Haujakuwa featured katika hii show ya Nzele Festival, lakini ukoona kama kuna umuhimu uje, because nimeona pia kaka bro pia naye shafika yuko hapa. So umeona kwa nini, kitu gani kimekufanya ufike katika show hii ya leo? Mimi nimekuja ku support wenzangu, kwa sababu kutokuwa featured kwa show si eti kwa nisifike kwa show kuja ku support wenzangu. Yaani unajua waliokuwa, unajua hii ni biashara, watu wako kwa biashara, na pia hiyo ku nature hizo talent zao zifanye vizuri. Sasa mimi nikifika hapa tu nimekuja, yani furaha yangu ni kusikiza music, kuangalia wenzangu wanafanya nini. Yeah, ku vitu kama hivyo tu. Yeah. Move ambao umeifanya siku ya leo, nadhani kwamba ni move ambayo inafaa kuigwa na kila msanii wa bango. Yeah, of course, yes. Yeah, kila mtu, yani hakuna ile gundu ya kuwa kusema kuwa fulani hajaniweka kwa show yake ama hajanishtua kwa show yake nisiende msupport. Vitu kama hizo, yani tuna, yani tu brotherhood, tuishi kama sisi kwa sisi. Unajua sisi tukijisupport sisi wenyewe, tuko tu supportiana sisi wenyewe, wale wengine nao wataiga ule mfano na tutaenda mbali zaidi. Sio hii Nzele Festival, hata vitu zingine kwa music, yani tu tunapushana hizi kazi tu hivyo hivyo na kuomba Mungu. Unajua kila kitu ni maombi, bila maombi hakuna chochote, bila maombi na bidii hivyo tu. Yeah. Ukitazama Mizzi TV pale, ukitazama kamera, zungumza na mafans pale, waambie chochote kuhusiana na muziki wako. Mafans wangu watingika music, mimi naambia I won't let you down. Pale pale muziki mzuri mtegee, mambo mazuri yanakuja, yani hamna haraka, mosmos. Vitu zetu tunafanya taratibu, pole pole tu. Gallery iko vizuri, hata msishtuke kwa sababu hatuachili ngoma. Tuna vitu tunaweka sawa tu, kwa hivyo gallery iko vizuri. Yeah. Asante sana kwa kuhang out nasi Mr. Ngoa. All the best my brother.